Wakazi wa mkoa wa Mbeya wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Rwanda Nzovwe ili kupima afya zao pamoja na kupata elimu ya ugonjwa wa ukimwi. Undani wa habari tungane na mwenzetu Deusimela. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson, wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa itafanyika mkoani Mbeya. Niwaombe sana wana Mbeya kujitokeza kwa sababu hii ndio fursa ya kipekee tuliopewa na ninyi mnafahamu. Amesema kuwa mkoa wa Mbeya ni watatu katika maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi ikiongozwa na mkoa wa Njombe na Iringa. Takwimu zilizotajwa hapa zinasema sisi Mbeya, mkoa wa Mbeya ni watatu kitaifa kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanaishi na VVU. Sasa ile tunayosema 2030 kuondoa kabisa ama kutokomeza ugonjwa huu wa ukimwi ni kwamba hata sisi wana Mbeya lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha tunatokomeza hayo. Sasa hizi takwimu mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mwakani tutafanya sensa na naamini ile sensa itatupa picha ya hizi takwimu kama sisi bado tutakuwa ni watatu au tutakuwa tumesonga mahali kwingine. Na niwaombe sana atake mfanye pia utafiti baada ya sensa alafu tuone Mbeya tuko sehemu gani, maana hatufurahi sana kuwa watatu kwenye haya maambukizi. Aidha, Dr. Tulia ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchangia mfuko wa taifa wa kudhibiti ukimwi ili kupunguza utegemezi na kuwafanya wagonjwa kuishi katika hali ya usalama. Pamoja na hayo, bado Watanzania lazima tushiriki kwenye zoezi hili ili tuondokane na huo utegemezi mkubwa. Na kwa nini tuondokane nao? Kwa sababu tunataka taifa letu liwe salama. Kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakuwa salama, wanapatiwa afua zote zinazostahili. Lakini pia wale ambao hawajaambukizwa hatuendelei kupata maambukizi mapya. Na kama mlivyosikia, kama taifa tumejiwekea mwaka 2030 kwamba tuwe tumetokomeza kabisa maambukizi mapya. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa wilaya Mbeya, Rashid Chuachua amesema wamekuwa wakishirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Serikali ya mkoa imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya vita dhidi ya VVU na ukimwi. Wahisani pamoja na juhudi za serikali kwa mwaka wa fedha uliopita kwa pamoja wamechanga takriban shilingi bilioni 2.7 ili kupambana na VVU. Kuna programu mbalimbali zinazoendeshwa, programu ya upimaji tohara kwa wanaume, programu za kuzuia maambukizi toka kwa mama kwenda kwa watoto. Lakini zipo programu za kuwafikia mabinti walio katika mazingira hatarishi pamoja na mafunzo mbalimbali. Kwa upande wake mkurugenzi wa kudhibiti ukimwi Tanzania Tackles, Dr. Leonard Maboko amewataka wananchi mkoani Mbeya kujitokeza kwa wingi kupima afya zao. Yaani ufunguzi wa maadhimisho haya siku ya leo tutakuwa na matukio mengi makubwa ambayo yatakuwa kiendelea. Kwanza katika viwanja hivi kutakuwa na shughuli mbalimbali katika mabanda haya ambayo yako mbele yako, na wadau wote wanaoshughulika na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi hapa nchini wapo hapa katika viwanja. Kwa hiyo wamekuja kuonyesha shughuli wanazofanya. Lakini pia zaidi ya hayo tutakuwa na huduma ambazo zinatolewa ambazo zitakuwa zikiendelea za kiafya katika magonjwa mbalimbali. Na naamini kabisa kwamba itakuwa ni fursa kwa ajili ya wenyeji wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani kupata huduma mbalimbali ikiwemo na kupima ukimwi wenyewe, virusi vya ukimwi. Lakini kuna chanjo ya uviko 19, kuna shingo ya kizazi kupimwa kwa kina mama, kuna shughuli za tohara kwa wanaume, kutakuwa na shughuli pia za kupima kisukari, kutakuwa magonjwa mengine ambayo hayaambukizi yatakuwa kipimwa kama blood pressure, lakini uzito utapimwa, kutakuwa tunapima pia lishe, nutrition na magonjwa mengine kadha wa kadha. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani inasema zingatia usalama, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko.